On a wamjua Lil Balil. Ana Canada gay Lil Balil. Sharma boy, unamjua Sharma boy. Mindo namtungianga nyimbo huwa, mindo nampigia gita. Kila kitu ni mimi bro. Wewe unataka kutoboa, nifuate mimi. Ndio nishafika hivi. Wewe unataka kwenda nchi gani? United States of America. Ah, bari zenu ndugu. Fresh. Ah, hata kama niko na stress imebidi niwasalimie. Unajua nyinyi mandugu zangu wa Kiislamu. Wallahi wewe jigaa yenyewe inakakaa uko na stress. Mtu hata anaweza jua kama uko na stress. Akia Mungu mimi mtu akiniona anaweza sema ukijana hajakula siku saba. Niko na stress brother. Anafikiri kida man wa damavi. Wallahi kare bado kidogo tu nikufe. Mguu mmoja iko akhera, mguu mmoja iko duniani. Wallahi wewe yenyewe sura yako inakakaa uko na stress. Sasa unajua ndugu yangu shida ni nini? Shida yule mwanamke ambaye niko naye nikitembea na yeye, yeye akimuona mwanamume mwingine anamtaka. Yaani hatulii pale pamoja. Alafu sasa istoshe, yeye ndo alikuwa yonika kwa nyumba, yeye ndo alikuwa yonivisha, yonivalisha. Unaona hii surali ni yake lakini imeanza kupasuka pasuka saifiri. Hiyo inaitwa health problem. Scientific wanakuambia hivyo. Yeye mwenyewe ndo akona shida. Aidha akona shida ya nguvu za kiume. Sasa wewe unajuaje kama ni nguvu za kiume? Mbona unanikosea heshima wewe? Umejuaje? Wewe sikiza kwanza, yeye mwenyewe hajaoa. Umeoa wewe mwanzo mpaka ujue nguvu za kiume. Simtusi huyu, simtusi sana. Unugan sana una wala bakti wewe unugan. Bakti ya tadhi. Anahitaji msaada umsaidie huyu. Si unamwona mwenyewe sura yake inkunjika kunjika hivi. Anahitaji kutatulia shida yake. Najua ana shida lakini ni mjeuri huyu wallahi. Si unajua watu wafupi ndio alivyo ndugu yangu. Watu wafupi alafu wajeuri. Sikiza ndugu yangu sikiza. Wewe hakuna venye mimi naweza kuja hapo ukaanza kunitusi. Unaona mimi sijafurahia. Mkufurahi na hasa. Sasa mimi niko na solution mbili naweza kukupea inaweza kukusaidia katika maisha yako. Solution ya kwanza ni kuna nguvu za kiume extra. Ninaweza kukupea ukamzalisha watoto. Ya pili niko na demu mwingine bomba. Demu bro, hiyo nguvu ya kiume extra utachukua wewe wakati utaoa, tumia wewe sawa? Unaona bro paka nimeanza kucheka cheka tabasamu ya meno maana nimesikia demu. Alafu nikuulize ndugu yangu, wewe demu uko na pesa shi? Shi. Pesa kunao bro, ile demu anajua kupika. Money talk. Sasa sio Waswahili anakuambia mapenzi bila pesa ni kama chai bila sukari. Najua hiyo. Ta diamond yenyewe alimba. Alimba. Mapenzi pesa sikudanganye. Sasa utanichukua. Halima Khalanjo 100, Fortuna 100. Ya? Niambie wewe msichana kumsungumza msichana roho. Yule msichana wala. Unajua uzuri wako wewe, huwezi kosa content yani. Una idea, idea. Mtu akija kukueleza kitu. Idea, connection. Connection yani. Ah, DRA. DRA. Ani wakugena ameshi Geberta. Wakugena Geberta. Ala hada lsine. Igei, igei wasina wasina marki kuarki wankujalavi. Wanka heli aba sasa skatagnao. Gei bro, nipeleke mwanamume wangu. Unajua uko na mistari, nikongeze yangu pia ukampe. Kwa mfano mimi ndo yule mwanamke ndo hemu nipe ile mistari tatampea. Wewe una sura mbovu uwezi poa mistari tunaweza tugeu. Alafu sasa bro ndo sasa umenitia raha kia Mungu. Eh? Waenda wapi? Wewe ni msanii na unajifanya mbea hata kujua kila kitu. Waya wewe mam, si ni miaka? Ni msanii kuna. Hiyo maisha una miaka? Maisha una. Ya boy. Mashallah, mashallah. And huyu? Yeah, na wewe ndo huyu hapa. Sawa. So introduce yourself to each I other. I introduce myself to her. Yes. Sasa you have to go. Wewe nenda. Wewe nenda basi suniache mimi na yeye. Sikufukuza bro. Sikufukuzi mahaguri mahakujirena na marki kufukuza grena. Yeah. Okay, okay. Feel free. Okay. Lakini asante bro. Kufia na tai mashallah. Ah mashallah, mashallah. Nafikiri wa baba, wa mama wameniombea dua vizuri. Eh mtoto kama wewe nipate mimi. Tatulia kabisa kia Mungu. Alafu nikuulize wewe waishi wapi? Jubaland, Jibili ama unaishi Bulo Fortuna ama Garissa? Ishigad. Naishi Jigjiga. Jigjiga. Ah. Pole kwa kina Sultan Sarar. Ah. Daima dadan kudoa. Farhada inakudarema. Undige wada kudandosa. Dalkabiso anunkadishe. Igusoe. Igusoe. Umetoka huko? Mm-hmm. Eh mashallah, mashallah. Nafikiri sasa mimi wewe ndo msichana ambaye naweza elewana naye. Nikatulia naye wadigena ina lizjalazo muhimu wae wakasi omolena hata venye sasa hivi tunaendana yeah. Tuna rhyme hatuwezi endana na kuona kidogo lakini wewe ni mrefu shida ni hiyo wewe ni mrefu wangu kiasi tu hiyo tuta solve yeah tuta solve mashaallah mashaallah nafikiri shida zangu alikwambia ameniambia kidogo sio nataka uniambie kwa upana like nikwambie kwa upana yeah. Amekwambia kwa ufupi amekwambia kwa ufupi kwa sababu mimi ni mfupi aha mara yeah, sasa sasa acha nikwambie kweli madamu umesema unanipenda na wewe mwenyewe umenifurahia mimi sina pesa yoyote sina shilingi pia unaona godless guy haina shida mimi bora kwa unanipenda na nakupenda hiyo ndio ina matter hizo vitu zingine it doesn't matter yeah that's so, that's mali tatumia yangu oh mali tatumia yako yeah.
lakini usiwe na shida. Ukinipata mimi, na. Guriga Shekhal Mkene sibo, mimi nitakuwa mfanyikazi, nitafanya kila kitu. Nitapika, dara daha, wakistana semina, ta, msusha na titira. So, full package. Full package, ya. Alhamdulillah. Ya, wow, so. Mashallah. Alafu umebeba simu kubwa, mashallah. Usijali simu. Hey, iPhone. Si wacha nikupe, juni kuna haraka, wacha nikupe namba yangu. Unipe namba? Aha. Mimi hata simu sina, shilingi 20 yenyewe sina, wewe unaniambia mbona simu? Mambo madogo, nitakununulia. Ah, utanunulia simu umesema. Mm-hmm. Yeah. Hi. How are you? Wewe shida yako inakuanga wapi? Today you're with her. Wewe kila dunia ambayo niko mimi huko, nimeenda Japan huko, China huko, shida yako inakuanga wapi? Wewe hata wewe naenda wapi, hata wewe ukaenda planet Mars, Jupiter, Saturn, Uranus, wewe itakuwa yangu. Wahani ya igashani yo. Wewe nani? Wewe inakuhusu nini? Awidhe matai, nikuulize wewe, hauna... Manze yule... Sikiza, sikiza, nikuulize wewe, hauna baba na mama wewe. Paka ukuja unisumbue sumbue mimi. Adi dakhana eni saratani yo. Aya, sikizeni, sikizeni. Sort issue zenu, mki sort. You'll come for me. No, no, huyu msichana mimi simuelewi. Wewe shida yako inakuanga wapi? Urniu mhawa nimekuambia paka kwa Kihindi. Mkurao, mkurao. Wewe niambia wewe, wewe hata kaitembea na Fatma mchafu, fagio usafi nini, wewe itabaki yangu. Kwani mimi ni nguo ni kuwe yako? Wewe naenda planet Mars, Uranus, Jupiter, wewe ndio utabaki. Mimi nitakuja kupiga, nikupige watu washangae waseme amepigwa na mtu mmoja ama amepigwa na familia nzima huyu. I don't care. You're still mine. Ah. Umeniharibia paka mtoto wangu ametoka jigjiga ule mtoto ulikuwa naelewa naye vizuri straight to the streets lakini sijui umetoka nani huyo nani wewe inakuhusu nini inakuhusu nini wewe mtule na moja wewe ni binadamu kweli wewe mwenyewe umekaa kama mdoli hivi alafu isho unaanza kuniingilia ingilia mimi mambo yangu hemu kaa hapa sio unanipenda hemu kaa hapa sasa kaa hapa mara moja nikikaa utakuwa yangu kaa hapa mara moja do you love me do you love me wewe kaa alafu uone kama we love you ama you love yourself kaa hapa sikiza acha nikwambie kitu kimoja. Wacha nikwambie kitu kimoja. Usifanye nikupige kama boli, sawa? Usifanye, yeah. Sawa? Unajua mimi nilikuwa mwizi kwanza, nilikuwa muhuni. I don't care. Hata mimi nitakuwa muhuni mwenzako. Mimi hapa najali. Mimi Somalia naenda classes Somaliana, naenda Kiswahiliana, lakini mimi penda wewe. That's why ninafanya hizo classes. Warafiri hakuwedina. Adhidega mia, wewe si mwanamke kabisa. Mimi naona wewe hata mwanaume umeshinda. Umeshinda kwa mwanaume. Kisa I love you. Wewe umekuwa mawe kabisa. Yaani wewe umekuwa mawe. Sijui ni dunia gani. Kwa nini nikuulize? Hauna baba kabisa. Iko. Hauna mama. Iko. Sasa wewe unataka dakhan ends. Chan my number 1. Hemu niache wara idaf. Nitakuja nikupige kama boli. Idaf wewe. Wewe unafaa upelekwe potrizi kabisa, uzikwe kabisa. Wewe manake umekufa. Ni kunuka tu aunuki. He's mine. He's not mine. He's mine. He's not mine. He's mine. He's not mine. No. Clever is mine. Clever is not mine. Clever is mine. Clever is not mine. Clever is mine.